Machakos ambapo naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ametilia shaka mpango wa serikali wa kufadhili kikamilifu elimu ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kiufundi. Amehoji kuwa fedha hizo zitatoka wapi ilhali hazijatengwa katika bajeti ya mwaka 2026-2027. Aidha, serikali imetakiwa kutoa ufadhili wa elimu kwa wakati. Mary Kyalo ana taarifa hiyo kwa kina katika makala ya elimu na undugu. Ufadhili wa elimu ya juu nchini umekuwa ukikumbwa na baadhi ya changamoto, ila serikali ya kitaifa imeonekana kupinga. Rais William Ruto akipuuzilia mbali madai yale, huku akionekana kuwaonyesha mwanga mpya wanafunzi ambao watakuwa wakijiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi baada ya kutangaza kuwa serikali ya kitaifa itakuwa ikigharamikia kikamilifu masomo yao kwa kutoa ufadhili. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institutions, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma, na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi si wazimu, na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Hata hivyo, mpango huo wa rais umepingwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa nchini, akiwemo naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, ambaye amedai kuwa bajeti ya mwaka 2026-2027 ambayo imekamilika kusomwa haikuonyesha kuwa serikali itafadhili kikamilifu masomo yale. Mwangangi akisema kuwa maswali yanaibuka kuhusu ni wapi serikali itatoa fedha za kufadhili. Sasa wanasema the next students bunch wale wanachukuliwa university itakuwa bure. A tree climber begins from the bottom, not at the top. Mimi naomba hii serikali ya Kenya kwanza, tafadhali tuanze kuklimb mtu kutoka chini. Waje hii maneno ya kusema ya juu, kwa sababu hiyo ni porojo. Ndio nyinyi wananchi muandaliwe, mdanganywe, ndio mpigie serikali kula iendelee kutupelekea kodi juu na pesa ile simu inaingia toyoni. Kwa hivyo hii policy hii tusiwe tunadanganya wa Kenya. If university education is going to be free, let it be quality but not political. Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti ya Kajiado wameitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kuwa ufadhili wa elimu unatolewa kwa wakati, wakieleza wasiwasi wao kuwa kucheleweshwa kwa fedha zile kunapelekea shughuli za masomo shuleni kuwa katika njia panda. Still appealing to the national government, National Treasury, release capitation on time to enable especially those ones who are doing their final exams wasikuwe na shida ya kufukuzwa kwa mashule kwa sababu mwalimu hana pesa ya kuweka watoto kwa shule bila yeye kuambia waendee pesa kwa wazazi. And for the first time, National Assembly in terms of MOE has the largest budget. One, for capitation, and number two, for funding of the new model that they are talking about. My please, let us implement, let us release funds on time. Mary Kyalo, makala ya elimu na undugu.